wote mulofuatana nao, mimi yangu ni machache. Mimi ndiye Women League Lamu County, na nilisimama kiti cha kina mama mara mbili. Nilisimama 2017 na nilisimama 2022. Na sikushindwa kwa kuwa nimeshindwa. Nilishindwa kwa kuwa muscle zangu zilikuwa kidogo. Na si rahisi 2022 kuwa sijafanya kampeni na hawa Lamu West wakanipa kura 2500. Hizo ni kura nyingi. Na mimi leo na malalamiko yangu kidogo tu. Sisi tuwaomba kama watu wa Lamu, na iangalia hii gazeti inanionyesha ethnic composition in public service. Na tuwajiangalia watu wa Lamu, katika 2010 hapa top 10 hatupo. Na top 20 cha chini bottom pia hatupo. Sasa sisi tuwauliza, kweli sisi ni wa Kenya? Lamu hii ni Kenya jamani? Mbona hakuna mbadini ama muamu? Mbona hizi kazi sisi twanyimwa? Mbona na sisi wa baba twajitolea? Lamu ni waungwana, tunakupigia kura kwa moyo wetu wote. Lamu East ni block vote, wanakupigia. Manda Maweni wanakupigia, Mkomani wanakupigia. Lakini baba, sisi kama wanachama huwa tunahuzunika tukinyoshiwa vidole tukiambiwa mbona baba yenu hawatetei. Kwa hivyo sisi tukuomba baba, ututetee na sisi hii keki ya Kenya, na sisi tuemo. Bwana Yusufuna uko hapa na viongozi wote wa party, tunawaomba nyinyi nyote wakubwa, hii Lamu muiangalie sana kwa jito la huruma. Sisi tungekuwa na composition kubwa sana ya ODM, lakini tunashindwa. Logistiki ya Lamu ni kubwa sana kutoboa. Kama si hivyo, tunakuhakishia viti vyote vingeingia kwa ODM. Asante. Asante sana mama, na ndio maana tuko hapa kwa shughuli hii, kwa sababu chama cha kipekee chenye kupigania haki ya wananchi wote ni chama cha ODM. Mwenyekiti Bwana Arafat, dakika moja tafadhali. Tunajua maswala ni mengi, lakini hawa wangependa kumsikiza baba. Asante sana Bwana Sifuna, chair party leader, deputy leader, kwa na wote tuko nao hapa. Tunawakaribisha Lamu, na Lamu mujisikie kwamba ni kwenu. Nilialika Sultan na ndio kitu ambacho kimekuwa kwa mtandao. Kwa nini Sultan na sisi kwa kujili kumpokea baba?